Jajja, ngejo mazo kuna wako, oti. Kika na we, ngongo waka nyotio. Echande sisi nabana chimaliriza. Nino kulaba kubasomesa hama. Kati jajja mungiriji. Hii vyo kukira bingi. Njala manye, science, history, geography, okubara. Oli ya bulungi, oluzungu, olukolo otya. Kuloko ni mchitabo cho, temulimu mpare. Mpare? Hii. Kati jajja dozola vyo zimu. Mpare eno. Bia mitu wawa good day. Ne wanga bi wakoze wabizemu. Jaja gena tuwanta hula. Ah. Yola mchitabu chayangwa sasura school fees. Jaja njia kuwa njia. Si sobora. Wait. Katinjana lewe kundabe kubasome sabo. Tuja balaba. Kuwa liba ugera luzunga. Tuja jatu. Tuja kugera mpola mpola. Nzi asoma mpia iti. Ok. Wegala balaba. Tuja balaba. Neba ngambi mzade wange ya naja. Nongu sasura binu wa manga. Tripu. Mtualo kumi. Tuwa emitwalo kumi. Mm-hmm. Okulambula emitwalo etano. Bobo jina office ceiling zibule. Tika ceiling ziba nyingi nyingi. Kuliko okulambula? Emitwalo kumi. Kuliko trip? Emitwalo kumi. Mchie chila lechidakao? Tuwa. Tuwa. Eneje emitwalo kumi. Kakati ze sende zikinda kufuwa. Sende ngampitirina. Na yoma nyi? Nyina kuogira kuna. Jaja bileke. Bileke jaja genda. Asola genda nga chande sisi maliriza. Jaja ngena kuwe ndulu. Ati ngilungu kuwa saachi. Nwetu nwado nziba. Lika nao njalo kula kumusumisa au. Manye uzubu itamu. Jaja tuntabula.